nilikuwa nachukua kioo nikajiangalia, nikaipasua. Ni sasa unajikuta vile ulilala sifu huko. Watu wakaanza kusema huyu mama ni kama anatumianga uchawi. Kwani hakukuwa hivyo? Watoto wake ndio wameanza kukufa yeye, kwa hivyo anajua kile kinakulanga watoto. Ameaga watoto 6. Watoto 6. Mmoja alikufa 2002 akiwa na miaka 9. Mwingine akakufa 2003 akiwa na mwaka 1 na miezi 7. Huyu alikufa hakunisumbua sana kama huyu alikufa 3. Nimelala sana Kenyatta. Na akaenda hivyo. Kila mtoto nikizaa akimaliza miezi 3 nasumbuka na yeye. Mtoto ananiacha. Wengine walikufia hapa Mama Lucy. Kwa wa mwisho kabisa alikuwa na mwaka 1 na mwezi 1. Alikufia tu kwa hii ploti. Well, ever thought of your skin being your biggest source of pain to an extent that you can barely look yourself in the mirror? Well, that is the story of Njeri, who has literally lost everyone around her, including her kids. Welcome to today's episode of My Story with me, Kevin Phillips Momanyi, and this is her story. Sasa mam, naendeleaje? Kwa mzima? Tuenda kwa nyumba sasa tuambie watu historia yako. Haya. Mama, habari asubuhi. Nzuri. Naendeleaje? Naendelea mzuri. Kwa mzima? Kwa mzima. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Kabisa. Na ningependa kwa ajili ya wale ambao wanakutazama sasa hivi kwa mara ya kwanza uweze kueleza majina yako, pengine wajue umezaliwa wapi. Wewe ni mama watoto wangapi? Mimi naitwa Njeri. Nimezaliwa Wangige na niko na watoto 3. Hao wengine wameaga. Wameaga watoto 6. Watoto 6. Mmoja alikufa 2002 akiwa na miaka 9. Mwingine akakufa 2003 akiwa na mwaka 1 na miezi 7. Huyu alikufa hakunisumbua sana kama huyu alikufa 3. Nimelala sana Kenyatta. Na akaenda hivyo. Kila mtoto nikizaa akimaliza miezi 3 nasumbuka na yeye. Mtoto ananiacha. Wengine walikufia hapa Mama Lucy. Kwa wa mwisho kabisa alikuwa na mwaka 1 na mwezi 1. Alikufia tu kwa hii ploti. Nilikuwa naishi hapa chini ndio nipande juu. Juu ya hivyo sikusaliwa hivyo. Nilijikuta hivyo kiwa mama watoto 2. Watu wakanichukia kama ni kuenda mahali kuna maana zaenda. Wanitangi kama hii mama yangu alikuwa kwa wasichana wa 2 mbele yangu. Hakuniambia kuko na udhoni. Niliambiwa dakika ya mwisho wakati na mimi nilipeleka yangu huko. Niliwauliza kwa nini wakuniita, wakuniambia kitu. Hiyo kitu ikanisumbua, hata ninakuanga na ugonjwa wa asasi. Na ukiangalia hapa ninakuanga na umesi. Simani hivyo tu. Kweli. Na pengine kabla tujaingilia hapo, shule umesomea wapi? Sikusoma. Sikuenda hata standard 1. Mbona? Kwa sababu nilianza kusumbuliwa na mwili kwa mtoto mdogo. Kaenda Kenyatta nikalala miezi 3 nikafanywa operation. Tangu hapa nikaparalyze. Ukiangalia hata nikitembea mguu inaenda kama nina hivyo. Kwa uwezo wa Mungu walikuwa nataka nikatwe mkono. Ukikuja ukiniambia nikusalimie nilikuwa nachukua hivi. Nikaanguka nikafunjika tena hii mkono. Kuenda huko ndio sasa wakati nifungwa plasta. Hapo ndio niliponea sababu unajua walikuwa nasema ikatwe kwa sababu nilikuwa na paralysis hivi. Tangu hapo mwili kunisumbua, kufura miguu. Sasa siku hizi kutonga nianze hii kazi ya maombi, sifurangi miguu.
ni hasa situ inanisumbuanga. Nikifikiria sana hiyo watoto wangu vile wamekufa, vile watu wananionanga. Nikasikia kwa wakati nisema nimechoka. Ulimwengu yale yote nimepitia. Pole. Nimepitia machungu. Na pengine uko na ndugu na dada? Hiyo mandugu yangu kama huyo mmoja, huyo mdogo. Uko na ndugu na dada wangapi? Tuko watoto 7, wanaume 4 na wasichana 3. Huyo mmoja, huyo mdogo nako hapo Wangigi ni makanika. Imagine siwezi nikikataa kuwapigia simu hakuna mmoja ananipigianga simu. Huyo mwingine alishikwa kwa hapa Kamiti. Nilikuwa naenda tu wakati kwa naenda kumuona. Huyo mwingine, huyo mkubwa sasa, mkubwa kabisa anaishi hapa Kitengela. Hata yeye anipigiangi simu. Wengine wameoleka Ukambani. Hakuna hata mmoja ananipigianga simu. Hata wajuangi nakaanga aje, kana nakulanga na ranga aje wajuangi. Wamekutenga. Wananitenga. Na mimi sasa nikasema kama ana shughuli na mimi wacha nijikarishe. Kama unaona ukipiga simu ni kama kuwapembeleza. Ya mimi sasa inanyamasanga. Lakini nakaanga na siku tu na hiyo na wapigia simu. Kaniambia wananiambia nitakupigia na ngoja wapigangi hiyo simu. Sasa unakaa uko na roho ya kuwapigia lakini wewe wana roho ya kukupigia. Sasa nikafika mahali nikasema acha sasa mimi nijikarishe. Hata sasa hakuna mtu anapigianga simu. Nilishangaa sana mtoto wangu anaishi Kajiado. Jana nikakuta miss call. Akanipigia akaniambia nisikia mama unaonekana kwa TV. Nikamwambia kwa nini nataka kutibiwa. Hapo ndio tulimalizia. Lakini wapigangi kabisa. Wanipigiangi. Hata mtoto wako? Hata mtoto wangu mwenye yule nimesaa wanipigiangi simu. Na wazazi wako? Mama yangu baba yangu walikufa. Hata mama yangu. Mama yangu kunipigia simu. Nipigiangi. Yuko hai mamako? Na ako. Sasa na mimi nikikaa tu nikiona kitu namtumia. Ananiambia asante hivyo tu. Lakini aninisangi mnakaanga aje, uko aje, hivyo hakuna kuniuliza maswali. Na wewe unaenda nyumbani? Ninaendanga. Ninaendanga. Kama mwezi wa 4 nilienda nikamaliza siku 2 nikarudi. Wanakupokelea vipi unapoenda nyumbani? Sasa nikienda huko unaona yes ni msasi lakini ile roho ya kufurahia mtoto yake hana. Nakwambia ni kama tu kujisukumia natafuta baraka kwa sababu ya watoto wangu. Na pengine sasa shida yako ya ngozi ilianza lini? Niliamka asubuhi. Nilikuwa naamka asubuhi sijawahi atikaa hivi ati ninangojea nini naamka naenda Githurai nanunua machungwa na naweka chini nachukua mtungi ya lita 10 nanunua maziwa. Ninasamusha ninaweka chini. Ndio nienda nisuulishe hiyo machungwa nikikuja masaa ya saa 10 ikifika kuja niuze maziwa. Nikikuja nikuta hiyo masaa haijafika nachukua nyundo nakaa juu ya mawe. Nilikuwa naonga mpaka kakoto. Hiyo kakoto niuze ndio hiyo watoto wangu wakae vizuri kwa sababu mimi sikusoma nikaona wasi vile nilikaa. Siku moja nikalala nikaamka. Kwenda kwa bafu kuoga kujiangalia sikuamini. Hata sikuoga. Nilivaa nguo nikarudi kwa nyumba. Hata hiyo kazi sikuenda. Nilikuwa nachukua kioo nikajiangalia nikaipasua. Sasa unajikuta vile ulilala sifu huko. Watu wakaanza kusema huyu mama ni kama anatumianga uchawi. Kwani hakukuwa hivyo? Watoto wake ndio wameanza kukufa yeye kwa hivyo anajua kile kinakulanga watoto. Sasa hakuna mtu ananisalimia, hakuna mtu ananikaribia. Sasa nikikukaribia unasonga hata unataka mtoto wako anikaribie. Ndio sasa mimi nikasema acha nihame Mwiki nikuje huku. Ukuja huku ndio wasi. Wanaongea ukisikia. Unaona mtoto akitoka hapa utambukizo hiyo mavitu. Na mnakaa nao kwa ploti. Wako hapa tu naongelezanga. Ukatakata mboga. Wanasema unaenda kukata mboga hapo na akikata hiyo kitu akuwekee kwa chakula.
Sasa mwenye kuambia yeye akona utu anakuja ananiambia sababu ni customer ananunuanga mboga kila siku. Nikamwambia sawa tu, si Mungu akona masikio, sikusaliwa hivyo na sikupenda hivyo, nijitukuta hivyo. Hiyo ndio nimeambianga. Hapo ndio natafutia mtoto maziwa ya kila siku. Nauza maembe, nauza kitunguu, nausanga cabbage. Nauza waru, nyanya. Na hii ni pilipili. Hii ni carrot. Najifunika hivi. Ona hivi. Sasa nikikata hivi, huwezi ona huku juu. Nikikata mboga hivi, huwezi ona. Lakini uso kitambaa. Ndio nafunika mpaka hapa. Lakini saa hii sijajifunika ndio aone ni nani anauzi. Na mtoto wa kwanza ulijifungua lini? Saa hii akona miaka 25 wa kwanza. Wa pili ndio ako na 17 kwa sababu ni kuwafuatanisha hao. Wa pili akona 17. 17. Alafu watatu? Sasa watatu saa hii ndio akona 10, ako 3. Wale sasa wako uhai. Wale wako uhai. Sasa kutoka 4 mpaka wa 9 ni wao ambao wameaga. Sasa wale wamekufa wako wa nyuma, huyu wa pili, wa 4 wako nyuma yake. Sasa hao wawili wako huyu sasa ako 3. Hao sasa wao wameaga. Wasichana 3 na vijana 3. Pole mama. Na pengine ulikuwa unaelezwa kwa nini wanaaga ama? Sasa unaenda unakuta daktari mwingine huko, ile maswali anakuuliza sasa hata unaishindwa na kujibu. Sasa kipimwa ana ugonjwa kubwa, nikipimwa sina, lakini mtoto amekonda kabisa, anaisha kabisa. Huyu mtoto akuli, akianza kulia atalia mpaka wakati huyu mtoto utapeleka kwa simu. Kukulilia, kuna kulala. Marafiki una. Sasa unaona mpaka baba ya mtu mahali sasa imeoleka. Masista yake wanaanza sasa kuambia huyu ndugu yake, fanya hivi, wachana huyo mwanamke. Na unasikia tu, unanyamaza. Unajiuliza sio kupenda kwako uzae mtoto. Unabeba hiyo yote, unasumbuka na yeye anakufa. Tena na unajua kile kinakuwa kama ni wewe unaweza kubali. Hiyo uchungu ikanisika tena. Dada yake akakuja hapa. Siku nyingine hapa tu. Akaniambia, unaona wakati watoto wako wanakupanga, tunakujanga tukuonyeshe tuko pamoja, lakini hatukupendi. Huyu nani anakuambia? Ni sister yake. Ya bwanako. Na bwana yangu. Na wakati utajaribu tu kurudishia ndugu yangu umwambie swali mbaya, hiyo mafitu itakuenda mpaka kwa macho. Hapo tu wa hii soko watu wamejaa hivi. Imagine nilimwacha nikakuja alinifuata mpaka nikasahau na pesa ya soko hapo kwa soko. Sikufunga, nilifungiwa na mama mwingine hapa anaitwa mama Amos. Anaitwa mama Amos ni Mutisi. Kusunguka ikamwambia umenichukulia pesa, sikuchukua, lakini hii kupotea nilikuta hapo kwa. Lakini unajua hiyo matwari yote inaitwa baba Esther aongei, ananyamaza tu. Nikauza kuna mtu anasimama na mimi, ninasimama na nani? Ninasimama na nani? Hakuna rafiki, sio ndugu yako, sio baba yake. Yaani unaona wewe sasa uko peke yako, sio watoto wako wanakukaribia wakati kuna mashishi. Ni hiyo watoto sasa ndio wanakuja. Mtoto nikienda ni badake anang'ata ni hivyo. Na pengine katika ngozi yako unahisi vipi? Kuna uchungu? Kuna sisiangi uchungu. Hiyo inasikianga uchungu, unaona. Vile tu kipelekana na wewe hivyo, unaona mtu anakuangalia, wanaongea yu mama anakaaje. Hata sasa kwa mwiki ndio nihame. Walikuwa ukienda kuuza kwa mama fulani wameniambia ule mama anakufisanga watoto. Ule mama wa madhundo. Si unasikia hiyo sasa hiyo majina. Hiyo ndio tu nilihama mwiki nikuja hapa. Ilibidi uhame kutoka mahali. Niwaondokee kwa sababu unaona wanaongea ukisikia. Na hiyo kitu inaniuma. Na mimi hata ukiniongelea sikuulisangi. Nakuambianga na kuachianga Mungu, sina nguvu na sina uwezo. Sasa inakuuliza nini? Sio kupenda kwangu ni hivi.
Na pengine unanieleza hauhisi uchungu wowote? Sisikii uchungu. Na umejaribu kutafuta matibabu? Sasa ile nilienda kutafuta matibabu, ile pesa niliitishwa. Kaona siwezi. Sasa nikiambia hawa nikaona kwa sababu wasuliki, na mimi nikawaambia na wananiambia hakuna pesa. Mimi sasa nikaishi hiyo. My name is Joseph Moremi, Director Save a Life, and basically we have been working with Njeri. Njeri understands pain because for the last few days that I met her, I can tell you for sure, from stigmatization, you know, from whereby people don't like her, she's isolated, from pain whereby even close relatives don't want to see her, and again she's sick, and you know, having lost six kids back to back. And that's why we came in, and basically the reason we're here so that we can work with her so that she can get health care, because she needs to undergo treatment. And I have started looking for a doctor, and they told me that we need to start with biopsy so that we can identify her problem, that she can start the treatment. So hoping that if people can come in and support her, she'll get that treatment, because she tells me that, you know, her greatest, it will be her success is if she can get treatment. And we are looking forward to work with her until she gets that treatment. And I know that because I believe that service to humanity is service to God, and I know people will help and get this treatment. Baba watoto wako ambaye ni mzee wako, yeye anakuchukulia vipi? Mimi sijui, lakini ninampenda sana. Sababu mimi kutembea na yeye siwezi. Sababu naonanga nikitembea na yeye ni kama nikiangaliwa na watu wakiniangalia. Naona kama yeye anasikianga aibu. Mimi sitembeangi na yeye. Lakini ninampenda. Kwani yeye akienda kwao, naenda starehe, mimi si ati ninamchukia, mimi nampenda. Na kuja kunyonyesha vitu kwa simu, sio ni kuenda ya kawaida tu, sababu sijui kulienda aje ndio nikute hivi. Lakini ninampenda sana. Na namuombeanga. Kitoka na kirudi naambia Mungu ni asante kumpeleka na akamrudisha kwa nyumba. Watoto wako unanieleza kuna wale ambao hata hawakupigii simu? Nisimpigie simu. Lakini nikiwapigia wanachukuanga. Wakatangi, tunaongea nao, wananiambia nawauliza kwa nini nampigiangi simu? Mama, ni kuchota. Na mimi kama niko na kitu na watu pia nawekea kwa simu. Hivyo tu, sababu sina nikikataa kuwapenda watapendwa na nani? Ninawapenda na ninaombeanga Mungu huyo watoto wangu wasipitie mahali nimepitia. Hiyo mashinda yote naambianga Mungu asikubali. Wakae hivi nakaanga na mashida. Sitaki wafuatwe na hali mafitu ya kunifuata, mashida ya kifo ya watoto, mashida ya kukaa na watu hakuna. Wakae na amani. Hata huyu sasa huyu ameoleka na muombeanga sana. Wakae na amani, upendo na watoto wake. Kabisa. Kwa hivyo wewe kila siku unahisi ni kama watu wanakuchukia? Wananichukia kuniona tu hivi. Wananichukia hata sikuangi na marafiki. Vile unakuanga hata na marafiki. Hata wakistarehe ikikuwa hapa hata nje siendangi. Kwa nini? Siendangi. Sasa mimi kwangu naonanga nasikia aibu. Hata wananichukua aje. Wanakuangalia aje hivyo tu. Kwa sababu sitaki hiyo nikae hapa. Kama sikati mboga nikae kwa nyumba. Na baada ya watoto wako sita kuaga, ilikuwa vipi kwako? Kwangu mama mzazi. Kwangu ni uchungu. Hata nikilala tu nasikianga uchungu. Nikienda tu vile unaendanga unaswanisha manguo, unapatanga na hiyo manguo, unasikia vibaya. Ninalalia hiyo nguo, ninalia, naambia Mungu anikumbuke. Hivyo tu. Unalalia nguo ya mtoto wako? Huyu kwanza, huyu alienda, huyu alitwa Victor. Huyu mtoto ananisumbuanga kabisa. Huyu mtoto akikufa hivyo tu, alikuwa mtoto wa kawaida, na wengine hata wasi walikuwa nasema huyo sio mtoto wako. Alikuwa mtoto smart. Inaniumanga.
Na ni nini kilifanyika kaga? Sasa hiyo kulala hosi, kupigwa picha, kuna nilimunia liketi. Hiyo tu. Wote wanasemanga liketi limunia, liketi limunia. Na kuna wale ambao pengine wanasema ni kwa ajili ya ngozi yako. Wengine wanasema labda ni inawakulanga. Inawauanga. Sababu huyu ako 3 nilikuwa na bleeding. Nikaenda nikajifungua huko Kiambu. Kasa kusema umepata mtoto mwingine, si atakufa kama wale wengine. Nikasikia vibaya, lakini mwenye kuniambia hivyo sio mama, ni mwanaume. Kaniambia kuambiwa, uliambiwa unyonyosange hii mtoto. Huyu mtoto, huyu mtu ameniambia aje. Lakini mimi Tuesday, Wednesday na Sunday nilikuwa kwa maombi. Huwezi kunikuta kwa nyumba. Wednesday, Sunday hivyo. Nilikuwa naenda huduma kila siku hapa Jesus Wina. Si huyu mtoto wangu sasa, huyu ako 3, huyu nasemanga ni Mungu. Sababu alitembea na miaka 3. Tayari alikuwa tu lakini sana huyo ugonjwa. Lakini kwa neema ya Mungu mtoto wangu alisimama na akaenda shule. Lakini kile anafanyanga ile yangu vitu ni wale watoto wa kusahau. Hata wanaambiwa nimtafutie mwalimu yake special. Nikamwambia nikipata pesa nitamtafutia. Mtoto unakaa chini unamwonyesha hivi, ukimuza tena amesahau. Wanaeleza kuna na wakati hawa watoto ambapo wanaaga, familia ya mzee wako wanasema nini, ama na familia yako pia? Nasumbua ndugu yao. Niende nifungwe nisisae tena. Sababu pesa yote hosi, pesa yote hospitali. Hiyo tu ndio walikuwa nasema. Ninakumbuka iko wakati nilifika mahali nikaambia Mungu, sasa nimefika mwisho. Pale Kitengela, sijui ukienda na Kitengela pale Mulongo iko ndemu na kuanga hii side. Nilikuwa nakaa kwa ndugu yangu. Tulikuwa tunakosana baba Esther kwa sababu ya hii watoto kukufa. Nikaona wacha nimuondokee kidogo. Sio ati kumdharau. Nimuondokee nitafute amani. Nikaenda tena nikaona hivi ndugu yangu, bibi ya ndugu yangu amenichukua. Sasa ili kukaa huko kwa dada kwa ndugu yake. Nilikuwa nataka kujirusa kwa ile demu. Kwa damu. Basi mama nikasikia kitu kingine. Kwa nini ujiue? Nilikuwa na pesa, nilikuwa naenda kazi huko. Nilikuwa naenda kukota ima plastic. Hii ndugu yangu mdogo nikampigia simu nikamwambia nitafutie nyumba huko Wangigi. Akanitafutia mahali anakaa huko Gikoni. Huko ndio nilienda nikatafutiwa nyumba ya 1,500. Nikaenda nikanunua mattress na vitu tu. Nilikaa tu miezi 3. Baba ya sasa akanitafuta. Akanikuta niko kwa nyumba. Alikuta sasa saa hiyo ndio nimetoka kibarua ya kulima. Ndio nimeingia kwa nyumba, niingie kwa bafu, niende nioge. Niende mtoto wangu huyu nilikuwa nampeleka mahali akae. Siwezi kwenda na yeye. Nilikuwa napelekea wa mama. Vile unapelekanga mtoto bibi kia ndio nimuende. Sasa ndio tukaongea. Kaniambia hiyo imeisha. Turudiane. Mkarudi nyumbani. Tukarudiana. Kabisa. Na pengine wewe unafanya kazi gani? Mimi nakata mboga. Naenda soko. Sasa hata ndio wananipigia simu. Niende nikute nikae hapa nikatakate mboga. Unanieleza hapa wakati unakata mboga pia. Nikikata mboga toange sweta nafaa mpaka hapa. Lakini sasa hata ukificha mikono si wanaona huko. Hata isuka inafunganga tu hivi. Wengine wanakuja wananunua, wengine sasa unanunulia ya nini? Na kikata hiyo kitu ya kuwekea kwa chakula. Kwa hiyo mboga. Sasa unaona vile wananibeba vibaya. Kuna wengine wananieleza wanasema wewe ni mchawi. Mimi ni mchawi. Hata hawa huku tu. Huku niko anasemanga mimi ni mchawi. Na mimi sijui uchawi ni nini. Sijai gusa, niligusa labda uligusa vitu ya wenyewe.
au ulienda kuroga mtu ikakuka, yani ikakugeuka tu hivyo. Ni kunyamaza. You understand the depression, you know, the stress she's going through. Another challenge is now you find that because she's not making money from what she's doing, and she normally does this as an activity to manage her stress. So that means she's suffering from, she doesn't have money to cater for her bills. That is food, rent, and all that. And now adding a stigma on that, it has more pain on her. And she was telling me that she can't even use a mirror because of the trauma she's going through. When she looks at her and what people tells her, you know, that kills her. That's why I'm calling people to come in so that we can help her get treatment. Na pengine kutoka moyoni mwako, nini ambacho wakinakupa nguvu ya kuendelea? Ni maombi. Kwanza baba yangu ya kiroho Pastor Mwai anatupatianga nguvu. Kwa wakati ni alisema ukidharauliwa hata wewe ukijidharau, mtu akikuja akuchukie usijichukie. Hivyo tu ndio inanipatianga moyo. Na wale wote ambao pengine wanakukejeli, wanasema wewe ni mchawi, wewe watoto wako wanaaga tu, ungependa kuambia nini? Mimi ni kumwambia tu tuambiangwa tuwasamehe, wajui wanafanya nini. Mimi niliwasamea kwa sababu kikuja waniongeleze, mimi nitawaongelesha. Kama ni chai tukunywe pamoja, sababu mimi sina ubaya kwa roho yangu. Kuokoka ni kutoa yote. Usibebe mtu, nikibeba mtu mimi ndio nitaangamia. Hao hataangamia. Naambia ni wasamehe na wajue Mungu hakuna kitu, hakuna wakati Mungu alishindwa. Mahali mwanadamu anashindwa, Mungu ashindangu. Ataniponya. Na akiniponya nitashukuru. Na watoto wako? Watoto wangu ninawapenda sana. Sana sana. Sababu wao nasemanga ni mabaki ya Mungu. Hao ni Mungu alinipakisia na walinde na wafiche kwa damu yake pale waadui asiwaone. Na wabariki sana. Na wasirie vile nalianga. Wakae na amani. Na pengine pia bwanako, ungependa ajue nini? Hata bwanangu Mungu ambariki. Na abariki kazi ya mikono yake. Na muongezee miaka tuishi pamoja amani. Na amani tu. Na wale ambao sasa hivi pia wanakusikiza, ungependa wakupe msaada wa aina gani? Wanataka wanipe msaada, niende nitibiwe. Nikijiangalia hivi, hii mavitu yote ishe. Niyo nikitembea tu, niende nikutane na marafiki wangu wale walikuwa wananichukia, tunasalimiana, tunahangiana. Nawaambia Mungu anaponya. Kama ni bwana wangu namshika mkono, namwambia kama ni chachi, tunaenda chachi, tunakaa pamoja. Nikiangalia tu kwa kioo hivi, moyo wangu inafurahia. Nirudi tu kimpe mpya. Yani ngozi mpya, hii itolewe niwepewe ngozi nyingine. Sitaki magari, sitaki nyumba kubwa. Nataka nipone. Nikikatakata mboga pale nje, wanakuja wanajaa hapo. Nikimaliza mboga zangu naende ingine kwa barabara nikuje niwakatie. Kinatamani sana. Natamani ngozi yangu irudi nomo kabisa vile ilikuwa. Asante sana mama. Napozungumza na wewe, amen, kitu ambacho kinakuja moyoni ni kuwa una nguvu kweli. Una nguvu, ni ya Mungu sio mimi. Ni neema ya Mungu. Neema. Kuna mengi ambayo ungependa kusema lakini yako moyoni tu. Yangu moyoni ni neema. Ni neema na upendo wa Mungu iko juu yangu. Pasa natuambianga ukidhaliwa usijidharau. Ninaombanga Mungu tu anipe hiyo neema. Na nikipona itakuwa ushuhuda. Kweli. Tashuhudia watu Mungu anaponyanga. Naweza kurukaruka niende mpaka huko. Ni ile Mungu atanitendea. Sababu wakitoa Mungu hapo ndio ataingililia nipone. Nakutakia mema mama. Amen. Pole kwa yale ambayo umepitia. Asante. Karibu. Hello Tuko family, my name is Zanya Pira. Thank you so much for your support and we have some amazing news for you.
We have a new channel that is specifically tailored to cater for all your entertainment needs. Join me, Lily Aisha, on Tuko Extra as I take you through the hustle behind your favorite celebrities and so much more. Subscribe! Akiwala yo shatu juu, basi weka mkono juu.